Kitabu cha msitu. Wakati mmoja katika msitu wa Afrika kuliishi wanyama wote chini ya sheria za misitu. Kulikuwa na jamii ya mwanadamu kando kando mwa msitu. Usiku mmoja duma huyo wa msitu Shere Khan aliamua kuinda wanakijiji kama chakula. Alivamia kijiji na mkurumo mnene. Tabaki Mbwea, rafiki yake wa karibu, na aliamua kumfuata. Akimshika binadamu, Shere Khan aliruka kwenye ua jekundu na kutoa mgurumo mnene. Raksha alikuwa anajionea yote kutoka nje ya pango alipokuwa na wanawe. Duma muoga sana, anayewinda wanyonge, wanadamu. Hata hivyo ni kilema, tunatarajia aje awinde swara? Hamna lolote hapa, ni mguu uliochomeka tu. Mungurumo ukakoma na mara nyingine tena utulivu karejea. Mbwa mwitu wakiongea waliona mgongano wa vichaka. Baba mbwa mwitu akachukua nafasi yake kurukia kichaka kile. Mtoto wa mwanadamu. Mtoto alikuwa ametoka kijijini na kutamba hadi kwenye pango la mbwa mwitu. Nitamchukua na kumlea kama watoto wangu. Nitampa jina Mowgli. Raksha, sidhani hao wengine watamkubali binadamu. Wewe usijali. Tabaki alikuwa amejificha nyuma ya pango na akamueleza Shere Khan kuhusiana mtoto yule. Shere Khan mara moja alienda pangoni. Huyo mnyama mdogo ni wangu. Mulete kwangu mara moja. Potelea mbali wewe mwoga. Huyu ni mtoto wangu. Na wala usijaribu hata kumshika. Shere Khan ambaye aliumia kwenye moto, aliondoka mahala pale baada ya kuona ghadhabu ya mama. Siku moja huu mtoto atakuwa chini ya kucha zangu na meno. Siku iliyofuata walionyeshana Mowgli kwa mbwa mwitu wenzao. Baada ya mdahalo mkali na idhini kutoka kwa Bagheera, walimkubali Mowgli kama mmoja wao. Bagheera na Baloo watamfundisha njia za msituni. Itamlazimu arudi kwao akisha kwa mkubwa. Mowgli alikulia msituni huku akijifunza mbinu za kuishi msituni. Baloo akamfunza mbinu zote za kuishi msituni. Akamfunza lugha ya wanyama na akamfunza vitu alivyovipenda kama kupata asali na kuvua samaki. Au! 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 Huku Bagheera akimfunza mbinu za kujikinga, alikuwa amelelewa na binadamu. Alimweka Mowgli kutopoteza ubinadamu wake na kumueleza ya kwamba siku moja angerudi kwa watu wake. Baadaye Mowgli akaupenda ule msitu. Alikuwa amependwa na ndugu zake mbwa mwitu. Halafu akafanya urafiki na wanyama wote wa msituni. Miaka iliposonga, Akila kiongozi wa mbwa mwitu alikuwa hawezi kuwinda tena. Shere Khan akaamua kutumia unyonge wake kwa manufaa yake. Nyinyi mbwa wadogo, ni wakati wenu kuongoza sasa. Hebu mtoeni Akila uongozini. Mnipe huyo mwanadamu ama nitakuwa nawinda imaya yenu kila siku na mtapata mifupa ya kutafuna. Wale mbwa mwitu wakamwambia Akila atoke uongozini. Nyinyi ni waoga kama mnakubali kupatiana Mowgli kwa Shere Khan. Nitakubali kuondoka uongozini kama mtakubali kumwachilia Mowgli. Bagheera akafahamu mkutano huu. Mowgli, ni wakati wa kupigana na Shere Khan. Muonyeshe pahala pake. Ila sasa nitampiga vipi? Eneo lote liko na Shere Khan sasa. Wewe nenda kijijini na uje na ua jekundu. Ua jekundu litawaogofya. Ni heri niondoke msituni sasa, niende kuishi na wenzangu. Mowgli akamkumbatia Bagheera na Baloo na kulia kwa mara yake ya kwanza. Kisha Mowgli akajipata amelala kwenye tumbo la Baloo. Wote walilala kwenye mti. Kundi la nyani likaona Mowgli, kisha likamchukua na kuenda naye. Nyani hao walikuwa wanyama wakaidi sana msituni, huku wakiishi bila kuzingatia sheria.
Wakati Baloo na Bagheera waliamka, walidhani Mowgli amerudi kijijini. Mowgli alibebwa na wale nyani kupitia kwenye miti. Ghafla alimuona Chil, mwewe aliyekuwa na paa karibu. Kupitia lugha ya ndege, Mowgli alimuomba waeleze Baloo na Bagheera mahali alikokuwa anapelekwa. Funga mdomo wako, huo ni ujanja. Tunataka kujifunza ujanja wote kutoka kwako. Hivi karibuni tutaweza kuongoza wanyama wote kwa kuwadhibiti. Chila kawaeleza Baloo na Bagheera kuhusu kutekwa nyara kwa Mowgli. Umeweka Mowgli kwenye chemba baridi. Hilo ni jiji lililosaulika msituni. Nyani wale ni watukutu na hatari. Hatutawaweza. Lazima tuombe Kaa usaidizi. Walimshawishi nyoka Kaa aje kuwasaidia. Wote walielekea kwenye mahame. Nyani walimficha Mowgli chini ya kuba kubwa. Bagli alikuwa wa kwanza kuingia kule. Alianza kuwaumauma na kuwatupa mbali wale nyani, lakini kisha nyani wakamzidi. Jifiche kwenye kidimbwi. Nitawafunza funzo hawa nyama. Baloo naye akaanza shughuli ya kuwatupa hapa na pale, lakini kisha baadaye akashindwa pia. Nyani wote wakamkalia tumboni na kumchapa. Kaa alionekana na kufanya ishara, na nyani wote waliogopa na kupanda mtini. Kaa akavunja lile kuba na kumnusuru Mowgli mara moja. Oh, nyama ni tamu sana. Hapana Kaa, hebu jitenge mbali na huyo mtoto. Kaa alimwachilia Mowgli. Kisha akaanza kucheza. Kisha nyani wakazubaa na akaondoka naye. Nadhani kwamba msituni si mahala pangu. Ni heri niondoke msituni haraka. Mowgli akawaaga Bagheera na Baloo na kuondoka kuelekea kijijini. Mwanzoni wanakijiji walimwogopa Mowgli. Huyu mtoto ametoka msituni, anaweza kuwa ametumwa. Anaweza turoga. Anakaa kama mtoto mzuri. Mbona unamchukulia hivyo? Njoo mtoto wangu, utaishi na mimi. Mowgli alijifahamisha maisha ya kijijini. Pia alijifunza lugha yao. Walimpa kazi pia ya kuchunga ng'ombe. Rafiki zake Baloo na Bagheera walikuwa namkuta kwenye msitu. Ila siku moja mbwa mwitu rafiki yake alikuja kumuona. Sasa nyumbani kuna shida. Sasa Sherkani ameamua kuua mmoja baada ya mwingine. Mliamua kunilisha kwa Sherkani. Mbona nijali sasa hivi? Sisi si wa ukoo moja. Ila mama yetu alitulea kama ndugu. Lazima tumlipizie kisasi. Nini? Mama. Aliaga kipigana na Sherkani. Alikuja kwenye pango kukuulizia, lakini mama hakusema neno. Tosha sasa. Sitamsamehe Sherkani. Mowgli aliwachukua ng'ombe kwenye korongo, mahali ambapo Sherkani alijificha. Aliamua kubebwa na nyati mmoja. Walipofika kwenye korongo, Akila, kiongozi kamili, alijiunga nao. Wewe kaongoze ng'ombe upande mwingine. Nitawaleta wakikimbia kutoka hapa, na Sherkani atanaswa. Kama ilivyopangwa, walielekeza ng'ombe kwa Sherkani. Kisha mtetemeko mkubwa ukalikumba lile korongo. Sherkani kusikia ujio wao, akaanza kutafuta njia ya kutoroka, lakini korongo lile kuta zake hazingemruhusu kutoroka. Ng'ombe walikuja na hamaki na mbio, wakamkanyaga na kumfinyanga kabisa Sherkani. Fahari naye akamkunja matopeni na nyati wakimkanyaga. Kukawa hakuna haja tena ya kukimbia. Huo ndio ulikuwa mwisho wa Sherkani, adui mkubwa wa kijiji na msitu. Mowgli alichukua ngozi ya Sherkani na kupanda nayo mlimani.
Wote walipoona Mowgli akiwa na ngozi ya Shere Khan, walijawa na furaha tele. Akila aliheshimiwa na uongozi wake na Mowgli akaondoka msituni. Kisha Mowgli akatambua kuwa Messua alikuwa ndiye mamake halisi. Basi msitu na kijiji wakaishi pamoja kwa furaha.